So you draw your lines using different colors, edible print or edible pens. Then you press it using a pager to make a good kitchen towel, you can see. So I'm pressing it, you can see the way I'm doing it. Then you crisscross again. So that could be unique and have that effect of a kitchen towel. So hii ni kama tu kitambaa. Sasa redo ni kama tu kitambaa. Kisha maliza, just kata ikuwe na good shape. Ya, yeah, just kata ndio ikuwe na good shape, sikuwe tu nakaa vibaya. So you can see the kitambaa is ready, the kitchen towel is ready. So after that, now I'm placing my banana on the kiondo. So that's niekele the then I'm making those dots the banana imeiva. After that, now nitaekele kitambaa juu sasa. Nikishaekele kitambaa, so after that sasa, that's why now my kitambaa comes. Unafunikia tu kidogo, make sure you have not covered your banana, your yams, your sweet potato, your miwa, whatever the kiondo matunda yenye umeweka, so auta cover sana. So you can see the way nimeekelea tu aside, nyuma tu inanga shida. So it's time to put the hiyo ni ya kubebea sasa. So sijui naitangwa nje hiyo kamba, mimi nazita kamba, ukaweza zipitisha chini ama juu. So ni venye tuta utaona kwako itakuwa fiti. So after that sasa ndio, so sha set hiyo vizuri, make sure me stick na royal icing vizuri, na tunafunga the knob. You can just ona venye inafungwa hivyo hivyo, alafu tunavuta, make sure your fondant is good. So hiyo knob iko sawa, so takata kidogo uingize ndani, alafu unafinya nafinya hapo kwa shimo ndani, unafinyia shimo ndani. Ingiza kidole vizuri, make sure umedunga na skewer ndio iweze kushikilia isitokane. So ukiona hiyo ikiwa refu sana, unaweza ipunguza, but unaweza chana ikiwe tu hivyo, si lazima ukate. So you will dry after sometimes. So you have funga the next one, just ni venye tu unafunganga tu kiatu ama tu venye unafunganga kamba, so usijipea pressure sana. So that's the next one, and my kendo is done now. Kazi safi ndio naona nimefanya hapo. So that's how you do it. So you can just create your effect, you can just create the way you want. Naona hii nimepunguza square kubwa sana, so that's how you do your kendo. Acha tupunguze nyingine pia, then and voila, our kendo is perfect, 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 done. So you can add more fruits. Alafu remember, don't make a lot of fruits on the kiondo. Use taipatia weight mingi sana, inaweza kufanya kiondo yako ifinyike sana. So avoid kuwa na more weight, ndio itaanza kufinyafinya hizo pattern umeweka zianze kufurafura ama kutoka. So hapo nafinyafinya na smoother, ndio iweze kukaa neatly done. So you just work, so make your art to be more beautiful than mine, and we are done. Thank you for watching. See you to the next one.